Uko hapa na unasikia ungehitaji mguso. Ungehitaji Bwana afanye. Ndio umeokoka. Lakini kuna kitu haiende vizuri. I want us to repeat this prayer. Weka mkono moja kwa kifua chako. Mkono moja weka kifuani. Funga macho yako. Uamini unaokoka leo. Hiyo ya mbeleni haikukusaidia. Wachana nayo. Ukaanze mazoezi leo. Semeni Bwana Yesu. Mwana wa Mungu, na kupenda. Mimi ni mwenye dhambi. Na siwezi bila wewe. Yesu, niokoe. Mimi na nyumba yangu, tutakutumikia. Kuanzia leo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mimi, nimeamua. Niokoke. Inua mikono miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa neno lako. Pane mlimani ulinionyesha mtoto, ukanionyesha ukivuka na watoto wadogo wakakufuata na watu wengine waliokuwa maskini. Ninakushukuru Kristo. Agalia mikono yote hii na wale wengine wako nyumbani. Watu wanakupenda. Yesu, tuondolee pigamizi zozote zile. Kubali kushuka nyumba hizi, watoto wao wabarikiwe, ndoa zao zibarikiwe, kazi zao zibarikiwe, na huduma yao ibarikiwe. Kuanzia sasa, hakuna kifo ambacho kitakuwako, sio cha kawaida. Kuanzia leo, hakuna magonjwa. Kuanzia leo, hakuna umaskini. Kuanzia leo, hakuna nyumba itavunjika. Hakuna nyumba itavunjika. Hakuna nyumba itavunjika. Hakuna mtoto atakosa chakula. Hakuna mtoto atakosa pesa ya masomo. Asante Yesu, maana wale hawajaolewa wameolewa. Wale hawajaoa wameoa. Wale hawana baraka wamebarikiwa. In the name of Jesus, mtu aseme amen. Mpe Yesu makofi ya kilo. Songa.